Mtazamaji wa Global TV, huu ni msimu wa mananasi, matunda yanayopatikana kwa wingi nchini hivi sasa, ingawa wengi hawafahamu umuhimu wake katika kuimarisha kinga za mwili. Leo tutaeleza faida za kula tunda hili ili kujiweka mbali na maambukizi ya magonjwa kutokana na kupungua kwa kinga za mwili. Unashauriwa kula nanasi ili kukabiliana na tatizo hilo. Karibu, jina langu ni Nanasi Mwilini. Ni wazi kwamba nanasi ni moja kati ya matunda yenye ladha tamu mdomoni, lakini lina vitamini nyingi na virutubisho vingi zaidi vyenye uwezo wa kuupa mwili nguvu na kuepuka kushambuliwa na maradhi. Pia kwenye nanasi kuna kirutubisho aina ya bromelain ambacho hulifanya kuwa muhimu katika kujenga na kuimarisha kinga ya mwili. Ulaji wa mara kwa mara wa tunda hili husaidia kuimarisha kinga za mwili ambazo hukabiliana na kuvimba koo, ugonjwa wa baridi yani yabis, ugonjwa wa gauti na hutibu matatizo ya tumbo ikiwapo bandama. Wataalamu wa afya wanashauri ulaji wa tunda hilo kabla au baada ya kula mlo ili kuimarisha kinga za mwili dhidi ya maradhi mbalimbali. Kumbuka kwamba si vema kula nanasi pamoja na chakula kingine kwa wakati mmoja. Endapo hilo litafanywa, basi virutubisho vilivyopo katika nanasi vitafanya kazi nyingine tofauti na ile iliyokusudiwa. Ikumbuke tu mtazamaji, nanasi lina virutubisho vingi vikiwamo vitamini A, vitamini B na C, na lina madini ya chuma, kopa na phosphorus ambayo ni muhimu katika afya ya binadamu. Vile vile tunda hili hutibu matatizo ya ini, homa, vidonda vya mdomoni, magonjwa ya koo na husaidia kusafisha utumbo mwembamba. Kwa wale wanaopoteza kumbukumbu, nanasi lina uwezo kutibu tatizo hilo kwa watu wazima na vijana. Mbali na faida hizo, nanasi lina uwezo kutibu kikohozi cha muda mfupi, huondoa pia baridi yani yabis. Ulaji wa nanasi mara kwa mara husaidia kutibu maradhi ya akili, kutibu matatizo ya wanawake hasa upungufu wa homoni, na husaidia kupata choo laini kwa wakati. Tunda hilo husaidia kutibu upungufu wa damu na husaidia kuongeza maziwa kwa wanawake wenye watoto wachanga, wale wanaonyonyesha. Pia tunda hili husaidia kutengeneza damu, kuimarisha mifupa, meno, neva na misuli yani muscles. Vile vile nanasi lina uwezo kutibu matatizo ya tumbo, bandama na ini. Husaidia kusafisha utumbo mwembamba, hutibu homa, vidonda mdomoni, magonjwa ya koo na huondoa uoga. Utafiti unaonyesha ulaji wa tunda hili na mengine kwa kila mlo wa siku kunaondoa hatari ya kupungua kwa nuru ya macho kwa 36% hasa kwa watu wazima. Ushauri: watu wazima wanashauriwa kula nanasi ikiwezekana kila siku, hasa wakati huu wa msimu wa wajawazito. Pia wanashauriwa kufanya hivyo. Makala haya yameandaliwa na mtaalamu wa lishe Abdalla Mandai. Msomaji ni mimi Nanasi Mwilini, Global TV. Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product. Iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.